Kuna mazuri mingi mulisema leo. Lakini hamkusema zile shida huyu Farouk Kibet anapatia wajumbe na wale wanataka kumuona makamu wa rais. Kama mjai kusikia dictator, dictator ni Farouk Kibet. Na unajua yeye ana ofisi lakini hako na corridor ingine ambaye inaitwa the corridor of power. Na hiyo corridor inaishia ofisi ya makamu wa rais. Guys, wacha tuseme tu kweli. Bengine naibu wa rais wewe ujui, wewe uko ndani huko. Faruka hapo nje ndio anatunyorosha sana. Let me tell you kweli sasa ujue hapa. Huyu wako na powers yenye wewe ujui. Najua katika ofisi ya DP saa 7:30 iko chakula mzuri sana. Na hiyo chakula ule jamaa atakukosesha ni Farouk Kibet. Hata ukiwa na njaa anakuambia wenye wako na roho ya Farouk tunaweza kuhesabu. Mtu wa kwanza kuingiza mimi kwa siasa alikuwa mheshimiwa Farouk huyu. Soma mambo mengi kupitia ndugu Farouk. I have learned about humility but I've also learned about perfection. Watu wana hawataki Farouk. They hate him. Lakini sio Farouk ndio wana hate. Wana hate vile anafanya kazi yake vizuri. Wanajua wasipomsifu. Wasipomsifu huyu mtu. Kwamba wakati naibu wa rais atakuwa rais, atakuwa mtu wa kwanza kusali katika kanisa ya Osorongai St. Mary's. Kwa hivyo hii sio mzaa, mnajua serikali inaenda wapi, mnajua na hakuna vacuum. Wakati William Ruto na mzadia wako nje, anayeongoza sisi ni mheshimiwa Moses. Huyo mama ameongea. Hiyo ni sawa. Usiende mbali. Relax. Unajua hapo mbeleni nilisema ukitaka kupigiwa kura omba kura ambayo itakufaidi. Sholei, for your information, ile kitu amefanyia sisi, I don't want us to kuja tumudharau hapa. Is the only lady amefukusa James Orengo kwa TV ya Kenya. Eh? Ombe ni kura tu. Lakini this lady, kabla weta atakuambia, unajua katika ulimwengu, kwa Afrika msima, mtu anaelewa Kiingereza dunia msima ni Moses Wetangula. Anaefuata ni Orengo, na mwenye alifukuza Orengo kutoka Nairobi, hata siku hizi bado mnasikia Orengo nyinyi. Mnajua nani alifukuza yeye kutoka Nairobi? Anaitwa Sholei. Sasa Sholei,